Asante sana. Moja kati ya master wa kike Tanzania mpya wanadaiwa kula bata sana ni Hamisa Mobeto. Hongera kwa hiyo. Asante. Tuliona tu discuss bana kwenye mtandao like ulikuwa kwenye private jet. Ile safari kwenye yao. Yeah, safari tulisafiri tukaenda mpaka Zanzibar tukarudi. Yes. Ilikuwa ni kikazi au bata tu? Ilikuwa kuna michakato tulikuwa tunafuatilia. Yes. Sawa, leo nimekuja kwenye harusi ya Barnaba na imani pia ni mtu wa karibu wa Barnaba. I'm not so sure ni Barnaba ama ni Raya. Sijui uko upande upi. Wote kusema kweli, wote tunaelewana vizuri. Barnaba anafahamia naye kwa miaka mingi sana. Yes. Ushikaji, najua kuna namna ambavyo pia mnazungumza, ushauri kwenye ndoa na nini na vitu kama hivyo. Kuna huo mnashauriana? Hatujawahi kushauriana kwenye ndoa, isiwe muongo. Lakini kwenye maisha na vitu vingine na mambo ya kisanii tumewahi. Yes. Yeah. Umetamani pia kuingia kwenye ndoa jinsi ambavyo umeona pia Barnaba leo na mke wake wako wapi? Mimi nadhani kila mwanamke ni jambo ambalo anakuwa analipenda. And pamoja inawezekana ikawa sio wote, lakini ni jambo la heri na inshallah kama Mwenyezi Mungu amepanga, ameniandikia hivyo, basi itakuwa. Yes. Na huyu shemeji yetu mpya ama huyo yani. Hongera sana. Asante sana. Sio mapya, ni muda mrefu kidogo, lakini nadhani kwa wananchi ndo wamefahamu sasa hivi. Yes. Ni ya muda mrefu lakini umemficha sana. Juzi kati ndo ulianza kuposti, kwanza umeposti mgongo, then ukaposti picha nyingine ambayo pia inamuonyesha wambea sasa. Wakamsearch, wakampata, wakamuonyesha. Mpaka wakati namposti nilikuwa najua kabisa, kwa sababu hata watu ambao mimi wananizunguka watu wanamfahamu. So nilikuwa najua tu atapatikana. Kwa hiyo haikuwa siri. Na pia muda tunadhani ulikuwa bado. You understand? Yeah. Mimi pia sifagiliagi sana mahusiano ya mitandao ya kijamii au nikisema mahusiano ya public. Lakini haimaanishi kwamba penzi lilikuwa la siri. Yeah, nadhani tu muda ulikuwa bado haujafika. Kitu gani cha special ambacho pia umekiona kwake mpaka umeamua kumuweka hadharani kama hivyo? Mara chache sana Hamisa kuonyesha kwamba huyu ni mwanaume wangu, sasa wa Tanzania muoneni ndio. Moyo wake. Yes, ana moyo mzuri sana. Ana moyo wa kitofauti sana. Nimekutana na wengi lakini yani yeye he's very different in so many ways. Yani katika mahusiano yangu yote yaliyopita yani yeye sina wa kumfananisha. Yani sina yeye wa kucompare. Yani amekuja kitofauti, yani amekuja kitofauti sana. Yani mimi mara nyingi nikimdate mtu, yani namdate huyu and then labda nikiachana naye kimdate mwingine, it's either watakuwa wana ndoto sawa, like mtu anataka kufanya biashara ya aina moja, ama kuna vijitabia vinakuwa vinafanana mpaka unasema yule ni yule kaingia katika mwili mwingine au vipi. Lakini kwa huyu kusema kweli sina mfano wake, yani sina wa kusema kwamba he reminds me of this person. He doesn't remind me of anybody. Yani it's the first time I'm experiencing him. Ni mara ya kwanza na experience mapenzi ya aina yake, mapenzi yanayonipa mimi ni ya kitofauti. Yes. Ni Hamisa ameamua kudate sasa mtu wa nje. Ni sio Mtanzania, si ndio? Yes. Ni umechukua kusema mbongo. Imekuwa ni mara nyingi hiyo pia kuona Hamisa kwa date na watu wa nje. Hapana, nadhani ndio anaonipenda. Nadhani ndio wanaonipenda labda. Yes, na nadhani mimi na wao labda wa nje especially my man, yani tunaongea lugha moja, yani in terms sio kwa lugha as in lugha, lakini unajua unaweza kukutana na mtu lakini mkao hamuelewani yani. Yani wewe ukitaka kulia anataka kushoto, yeye akitaka kushoto unataka hivi. Kwa hiyo yani tuko sawa sawa kabisa. Yes. Sawa, baada ya kupost gari yako mimi ni range ambayo pia uko nayo. Yeah. Watu walianza kuongea maneno mengi sana. Hamisa amepewa zawadi ya range na hajaonyesha kadi na nini, baadaye ukaja kuionyesha ile kadi. Ulihisi kwa nini wabongo kwamba hauna kadi? Unajua mtu akiwa kwake yeye kwenye upande wake yeye akakijaribu kitu ama akakitamani kitu ikashindikana, ni ngumu sana kuamini mtu mwingine inawezekana. Kwa hiyo mimi nishawazoea kuongelewa, naongelewa muda mrefu sana, naongelewa kabla hata Tanzania hawajanifahamu. So ni jambo tu la kawaida. Unajua mpaka unaongelewa means una kitu. Kuna watu wanapenda kuongelewa lakini hiyo bahati pia hawana. Na watu wasipokuongelea basi inawezekana wakawa labda wamekusahau. Kwa hiyo kinaongelea means nipo, means I'm doing something right. Yes. So
speaking of kwenye mahusiano Hamisa, sasa kuamini kwamba hakuna wanaume wa Tanzania ambao maybe wanakutafuta au wanakuapproach kwa ajili ya kuanza kwenye mahusiano. Na sio kwamba wote hawana uwezo wa kumudu kama ambavyo wanafanya mwanaume wako ambaye ana mahusiano naye sasa hivi. Pengine changamoto ni nini? Kwa nini wewe pengine labda kuna namna unawakataa ama yani nini ambacho kinaendelea? Mimi nadhani ni mipango ya Mungu. You understand? I believe everything is written. So naamini Mungu yeye ndiye alisababisha tukaonana. Nilikuwa huku mpaka nikafika alipo tukaonana. Kwa mimi nadhani ni maandiko ama matakwa ya Mwenyezi Mungu. Sina maongezi mengine. Jamani mimi nashukuru sana. Mwena usiku mwema. Mwendo wa range sasa hivi.